experienced a hostile reception following an inferno that destroyed business premises early this week. The governor donated 4,000 iron sheets to help traders reconstruct their premises, even as he announced a three waiver on daily market charges. Four people died in the inferno. Nataka tusikizane. Wakati uliopita kulikuwa na watu ambao wameshika title ambazo ni fake. Wanasema atitoi market ni yao. Tumeenda kotini, tumewashinda. All fake titles ya toy market are revoked by the county government of Nairobi. Last time nilikuja, nikasema naleta msaada. Wale nilituma haa kusema niko kwa hiyo mpango. This time, nimeleta mwenyewe. Huko malori hapa ine, mabati karibu 1,500. Nimesema kwa miezi tatu hakuna kulipa na shilingi. Nimefanya phone waiver. Now, close monitoring of the health of a mother and her child during and after pregnancy is vital for the